chachu kwa sababu Yanga mimi wameniona tangu mapinduzi. Umeona kwao nimecheza na kwa mapinduzi mpaka nikafikia hapa sasa hivi. Ah bado kwanza nipo. Kwa sababu sio na wana mashindano na nini ya kwa maana hiyo wewe unapumzika kidogo fulani. Na napumzika alafu ndo ndipo nitaingia. Unaona kitu utatau unasababishwa na nini? Utatau. Ah unajua utatau ni zote zile video zilitumwa au zile picha zilitumwa, lakini ukweli na ume mwenyewe na viongozi wa Yanga na wa Singida. Umeona na inaonekana viongozi wa Yanga na Singida wanaelewana, kwa hiyo washaongea wenyewe. Na ndio maana mimi nikaingia confidence ya kusaini Yanga kwa sababu mambo ya sheshe zamani tamani sana. Lakini kweli ulishangia mkataba na Singida? Mkataba nimeingia na Singida kwa sababu mwanzo kabla Yanga hawajanifuata mimi. Umeona, kwa hiyo mimi mwono wangu ulikuwa najipa moyoni mwangu naenda Singida. Kwa sababu mimi ndo niliongea nao na pia amenipa pesa yao nusu. Sasa kwa nini umeshakula pesa Singida na ukachukua maamuzi mengine ya kwenda Yanga? Ah unajua Yanga na Singida kiukweli wanafahamiana. Umeona? Kwa hiyo wameelewana na Singida ndipo nikaenda kusaini. Wakaniambia Yanga, wakaniambia bwana sisi Singida tushaelewana nao, wewe ndio usaini. Lakini una uhakika nalo hilo kwamba wanaelewana? Ndio naika nalo. Na ndio maana naongea mpaka hivi sasa hivi kamera inachukua kwa sababu naongea nao. Uone kwamba unajiingiza katika matatizo. Siwezi kujiingiza katika sababu viongozi washaelewana na mpaka nimefikia kusaini Yanga. Atuombei, lakini kama itatokea TFF ikapitisha lungu lake unatazamaje sasa? Unajua mpira ni changamoto hiyo. Mambo kama haya yanakuwa ni changamoto. Lazima katika mpira lazima uyapate. Wachezaji wengi washapita changamoto hizi. Umeona? Alafu mimi changamoto kama hizi hapa naziona kawaida tu. Nikipewa adhabu poa, sitapoa adhabu nitaendelea na mashindano. Kwa unachukulia poa? Haya ni mambo ya mpira kwa sababu mimi nakubaliana nayo. Kwa hiyo ushapoa adhabu sasa nifanye nini? Kuna tetesi kwamba sema kwamba Singida ulishindwa kwenda, wasema kwamba ni mbali, labda ukitokea msiba Zanzibar itakuwa ni vigumu kwenda kule haraka kwenda kuzika. Hilo unalisemaje? Sijawahi kusema kama Singida ni mbali. Na mpira, mchezaji mpira unatafuta kokote tu. Haya maisha. Unatafuta kokote tu. Kwa hiyo unapojaliwa na Mungu, huo ndio uende. Kwa hiyo Mungu kaona sisi hii kwangu kule. Na ndio maana kanifanya nitoe jangwani. Miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.